Guys, I'm very disappointed in hii video but I'm so happy by the way. Pia kuhusiana na hii video since huu mzigo umefika kutoka Alibaba. Hii ni mashine ile ya kufanya survey ya actually nimesahau jina lake, ndio bora nilikuwa natamani sana guys wakati na record hii video. Huyu kaka anaongea, anaelezea hii mashine kazi yake ni nini, hichi kifaa kazi yake nini. Kama mnavyokiona hapa ni kile kifaa ambacho kinafanya survey ya kuchimba visima. Mfano unataka kuchimba kisima kwenye ardhi, unafika pale unaenda unapima kama kuna kama maji kweli yanapatikana chini kwa umbali gani. Hichi kifaa kina uwezo wa kupima mpaka mita 300. Kwa hiyo ndio uwezo wake. Jamani, natamani kweli mkipata kuelewa kutoka kwake. But ndio hivyo. Nimesahau kuwasha mic wakati tuna record. Nimepotea but nimesahau kuwasha mic. Guys, katika risk ambayo nimewahi kuitake, hii ni moja ya risk ambazo nimezitake Alibaba, kumwamini Mchina kuagiza hichi kifaa guys. Of course ni mteja wetu amefurahia kifaa kimekuja kama kilivyokuepo, kwa sababu actually nilikuwa sina knowledge about hichi kifaa, but aliweza kunielewesha vizuri, nikaweza kutafuta Mchina ambaye aliweza kutupatia hichi kifaa kwa bei nzuri kabisa. Of course mteja wangu yeye ameridhika nacho. Kwa nyinyi ambao mnahitaji kuchimba visima, basi huyu ndio mtu sahihi mwenye kifaa ambacho kinaaminika. Jamani, ni kizuri, mwenye karizia kabisa, akasema sasa nao kazi itaenda vizuri kwa urahisi zaidi. Popote pale mnaweza mkamtafuta. Okay, kama unahitaji kufanya survey ya eneo lako. Okay, kama unataka kuchimba kisima. Kwa hiyo guys, kwa wale ambao unahitaji kujiunga kwenye programu yetu ya kujifunza kuhusiana na kuagiza bidhaa au kuagiza bidhaa, ni vizuri ukajua jinsi ya kuagiza bidhaa mwenyewe yoyote ile. Jamani, unaweza ukataki risk ya pesa yoyote kwa Alibaba kama hii hapa. Japo sometimes ni tumbo joto, una stress kwa kweli. Anyway guys, huwa nafurahi sana pale ninapohakikisha kwamba mteja wangu amepata kitu ambacho anakitaka, especially kikiwa kitu chenye gharama kubwa kama hivi. Kwa hiyo I'm so happy. Tunaelezewa jamani jinsi hivyo vichuma vinavyofanya kazi. Yaani nilikuwa natamani msikie. I don't know. Kwa jinsi gani kinavyofanya kazi kwenyeweza kupima ardhi. Mchina ashindi chochote jamani, Kwa hiyo ni kifaa kazi yake ndio hiyo hapo ya kufanya research. Kifaa kimekuja vizuri, kina kila kitu and kina kitabu chake, kwa hata kama unavyoagiza mashine yako yoyote tu ukapata kitabu na kitu kikaenda vizuri guys. Of course I will record more video kuhusiana na bidhaa zetu kutoka Alibaba. Kwa hiyo mtazipata, mtaona, mtajua ni vitu gani unaweza kuagiza Alibaba and kila kitu kinawezekana. So guys, tomorrow tutakuwa tuna darasa la kujifunza kuhusiana na kuagiza bidhaa. Kama unataka kutaji kuwepo kwa siku ya kesho, basi unaweza kupiga simu kwenye namba ambazo nimeziweka hapo kwenye screen ili ujue namna gani unaweza kujiunga. For the meantime, share hii video na marafiki ili na wao wapate kujifunza. Bye bye for now.